Na waje nikwambia Raila is unbogable. Raila Amolo Odinga unbogable. Raila Amolo Odinga unbogable. King of Kenya, King of Luo, King of Africa. Raila Amolo Odinga. The only one in the world. Raila Amolo Odinga. Ah, wewe unacheza bwana. Huyo ndio kiongozi. Sasa anaenda AU. Raila Amolo Odinga. Nani kama Raila? Mtatembea kila kona, lakini bado atatafutwa. Kila rais ambaye atakuja kuingia uongozi bado atatafuta Raila Amolo Odinga.